Salamu alaikum. Nakupa bomu. Lile lingine la kukomesha wachawi inawezekana utaratibu wake ni mrefu kidogo na baadhi yenu mkashindwa. Nakupa hili bomu lipo katika sujuzu wa ama sura tatu tu. Zifanyie kazi. Lazima ifike pahala maadui zako wajue kwamba wewe una Mungu na Mungu ambaye ukimuomba anajibu. Lazima hao wachawi wanaokuchezea kila siku ifike muda na wao walambe uchungu wa yale ambayo wamekuwa wakikufanyia au wanaendelea kukufanyia. Hizi sura tatu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Suratul Fil. Wailul likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Sura hizi tatu unataka kwenda sehemu, unataka kwenda kuonana na mtu au na watu, lakini katika watu hao kuna mmoja una wasiwasi naye, au huyo mtu unaenda kuonana naye, mazingira yanakulazimisha kwenda kumuona, lakini una wasiwasi naye. Inawezekana mtu huyu akaja na kitu chake kibaya, inawezekana mtu huyu ni mbaya usiku anapaa, inawezekana huyu ni mwanga huyu. Kuna zile stories za mtaani. Sasa hauna uhakika, ili kujihakikishia salama yako, cheza na hizi sura tatu nilizokutajia. Zisome mara 4. Soma sura hizi tatu mara 4. Idha zulzilatil ardu zilzalaha mpaka mwisho mara 4. Wailul likulli humazatil lumaza mara 4. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara 4. Ukimaliza soma jina hili la Mwenyezi Mungu mara 44. Ya Jabbaru. Ya Jabbaru mara 44. Ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 44. Alafu puliza katika viganja vyako vya mikono. Puliza katika viganja vyako vya mikono mara 4. Alafu nenda unapotaka kwenda. Kama huyo mtu anapaa usiku, ukisalimiana naye tu habari ataipata. Kama mtu huyo amekuja kwako kwa nia mbaya, ukimpa mkono tu habari ataipata. Huu ndio uzuri wa Uislamu.